copy of the document. Huku zikiwa zimesalia takriban siku 93 kabla uchaguzi mkuu nchini Kenya, wanasiasa bado wanaendelea kutafuta miungano ambayo inaendana na azma yao au hata kuhakikishia ushindi katika uchaguzi wa Agosti 9. Kinara wa chama cha maendeleo Chapchap, gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua, ametangaza rasmi kugura muungano wa Azimio One Party na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza. As a child who was born, kama mtu aliyezaliwa kwa umaskini, ninajua nchi hii ya Kenya inahitaji kiongozi kama naibu rais William Ruto, and that is the embodiment, ambaye kwa neema ya Mungu na kura za Wakenya atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Huku hayo ya kijiri, usaili wa wagombea wenza unaendelea katika muungano wa Azimio One Kenya Party. Wajumbe wanane wamependekezwa kwa wadhifa huo, ikiwemo Martha Karua, gavana Charity Ngilu, Kalonzo Musyoka na mwakilisho wanawake Muranga Sabina Chege. Sabina Chege alikuwa mwingi wa furaha baada kukutana na kamati hiyo. Walitaka tu kujua mengi kunihusu na faida nitakayoleta iwapo nitachaguliwa kuwa mgombea mwenza. Hayakuwa mahojiano ila mazungumzo. Tume huru uchaguzi na mipaka IEBC imesema vyama vya siasa vinastahili kuweka wazi majina ya wagombea wenza ifikiapo Mei 16. Maureen Medza, Mwanzo TV.